Yesu akarudisha tumaini. Lazaro nino. Lazaro kilala. Yesu ndugu gendo. Yesu amelegeza tumaini. Marita ni Maria. Marita na Mariamu. Obedo pin. Wameketi chini. Adibula kusubui. Kwa anasema. Watu ni Marita ni Maria. Ambia Marita na Mariamu. Nuti mwana wa neno. Ulikufanyia ushuhuda. Nino yudu Yesu. Ulipata Yesu. Makende. Wakipekee. Katakonge. Hata kama kwa kifu. Marita yuwak. Marita analia. Yesu pore. Yesu akatingia. Yesu biro. Yesu anakuja. Marita uringo. Marita amekimbia. Yesu ni bedi. Yesu ungekuwepo. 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 Lazaro. Lazaro. Leo kufa. Angekufa. Udiamo. Jioni. Awijokapa bubere. Nasikia kama uwanja ni vyema. Wabiro lamora tego. Tutaomba mwenye nguvu. Awijokatu bubere. Nasikia nafasi ni njema. Mesa ni mugolaka. Hii meza ndio mtoe hapa. Keturu mesa ni kando. Wekeni hii meza kando. Wadua podi yelo. Tunataka kuanguka kwa mchanga. Wadua podi yelo. Tunataka kuingia kwa mchanga. Wadua lamu Yesu. Tunataka kuomba Yesu. Wadua lamu. Mfalme tunaomba. Wewayali Yesu kasa podi. Wacha tuombe Mungu kama kuna saa. Keda komoro bedo ping. Kama mke fulani ameketi chini. Kuni injili keta sema bere. Nasema injili imeniweka pale pazuri. Moda mia wini wa kinyalo. Ili nisikie injili ya Yesu. Yali mwamu kume. Ile tunanena juu yake. Tuchine no nene. Watu wa Shetani walimuona. Tuchine no nene. Shetani walimuona. Epini do Gerashi. Kwa ile mtu wa Gerasi. Ka Yesu nono biro. Yesu akitembea na kuja. Wawu Yesu nade. Wacha tunene kwa Yesu. Yesu no wuti wipi. Yesu alitembea juu ya maji. Awuno godino chien. Leo na mchana. Ugebuka chuo cha mpodo. Wana kama ndweme na Adeno Yesu ratego. Wana Yesu mwenye nguvu. Adeno sana rudu salemu. Sana mwenye salemu. Usaya no nene. Akamuona. Ukoni machanga. Sema yule ni nani? Lapidi bosra. Anatoka kule bosra. Lepia timo lemo. Usaya no washiku. Kanyaga mwadili. Yesu mawu kume. Obiro biri wejo. Atakuja upote. Kamado amalo. Ulali luka tu. Wado kulware ber. Unakitaji vizuri. Kamado dagi. Wale kataa. Nilo kune sudi. Utanalea. Kamado dagi. Wale kataa. Yoki amalo. Utainuka tu. Yesu. Yesu. Wenge wige. Wanakatinda. Kama wuod. Obiabo. Yalo re. Obiabo. Yalo re. Obiabo. Yalo re. Udiambo nyalore. Jioni inawezekana. Udiambo nyalore. Jioni inawezekana. Nadako moyie. Kwa mke ambaye amekubali. Maneno kimanabii mabor. Bana unalingana kinindi. Makelo nichukua tukachaya. Ile inalibu na magarao. Inodagi ndio kibima ber. Ile inakata uende vyema. Kimakumoyie. Ile inaongeza boma. Kimenanye dala. Ile inaonekana kwa boma. Udiambo wito nyalo. Jioni nasikia uwezo. Awito peko na Nazareth. Sikia nguvu ya Nazareth. Awito sana wudu Kalvari. Kwa sana mwana wa Kalvari. Awito jalma na walo. Sikia ulale kirolewa. Awito rudu muma. Sikia ufalme wa Kristo. Awito shepe bara madako. Awito Yesu ya Nazareth. Sikia Yesu Nazareth. Awito nyalo nitie. Sikia kama uwezo yupo. Jalma na lando nia. Yule alisema ya kwamba. Nini upotetete. Yote. Lorume Kalvari. Sisa Kalvari. Yesu no yuak. Yesu alilia. Msalaba. Msalabani. Kodi Eloi Eloi. Nasema Eloi Eloi. Eloi. Eloi Eloi. Eloi Eloi. Eloi Eloi. Nasata nasata. Mungu wangu Mungu wangu. Yanamo. Niwacha kwa nini? Awuno wuliabo. Leo unajiona. Yalore. Inawezekana. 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 Eki dago tumalo wasika penderani yane kanye. Kara pondo kume Yesu lwana na morito ya. Eki dago tumalo wasika penderani yane kanye. Kara pondo kume Yesu lwana na morito ya. Epo ya midwong. Sifu nimekuja. Ushati imerudu Salemu. Saa tena mfalme wa Salemu. Udiamo kachimo chomo podo. Sioni kama tu amelenga kutoa. Usalo kumababa magidi chima tao. Badilisha madhabahu ya mfalme wetu. Usago lolote limekejo chiede. Toa nguvu kwa mkono Shetani. Usago mtu nyinga marati mabida komoro. Sasa ivuka jina baba ile pewa mke. Usago nyinga marati mabida chumoro. Sasa toa jina baba ile pewa mke. Kauno nyalo ni kumi Yesu. Leo inawezekana
kwa Yesu. Kamene ni kwa chongino. Haya umegotisa pale. Kaini watu wanacholia chora mbele kama kwa jambo fulani kuja tu mbele. Bali bia mbele kama. Luka ni yuko songa mbele. Kodolo ni wakonyilamo. Wakwana na kusaidia maombi. Kaini watu wanakwenda kulamia. Kama uko na jambo fulani na sali ombe. Bali mbele kama. Luka tu juu songa mbele. Hawijo Kenya zaidi tie. Sikia kama Mungu yupo. Hawijo Kenya ngeno ni tie. Sikia kama wakurudisha nyuma yako. Watu manie togo. Kama nena iko kwa Mungu. Yesu ni tie la tego ni tie. Yesu yupo, mfalme yupo. Bia waka. Songa tu hapa mbele songa. Bia. Songa tu songa. Bia ka. Songa tu hapa. Wale wala mko ni Yesu. Na kuomba na Mungu. Imani mimi na kutakitini na kutenda tena. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Nyalo duaro. Anaweza kutafuta. Imanobi babor. Lele na bali. Nyalo duaro. Anaweza kutafuta. Imanobi babor. Lele na bali. Bia. Songa tu. Bia wakonyilamo. Songa tu hapa nikusaidia kuomba. Bia wakonyilamo. Nikusaidia kuomba. Adwana wewe bishop. Nataka kuacha askofu. Bwana la mkono wenye shahidi. Naone nasi Mungu. Kwa sala usaidie. Ngeneza tu imani. Hiki manobi babor. Lele na bali. Yesu nyalo. Yesu anaweza leta. Kwa sala usaidie. Ngeneza tu imani. Okoda kumkane. Jalisi bali imewekwa. Kumapande na okoda. Bali imefichwa jalisi. Kwa sala usaidie. Ngeneza tu imani. Bishop Nyasai gwedi. Askofu ubarikiwe. Kila mkono ni wake. Kiomba na wenzetu. Nyasai gwedi. Mungu akubariki. Wami ndio wapaki. Wangoni ya kamano komana mangima sana wala lote ndio mwenye ndiye baada ya kudosani Yesu mwenye kipindi ndio mangima ali mambo na sai ndio wao ndio bidii kama na lote ndio pile kwa pile Yesu achuma protokolo sababu majatima wewe Yesu majapiro wasende ni kodumi ndiamo kuka kumni madango bitima Yesu achua Iriebadi yengi magi Yesu, iriebadi yengi magi Jentalo, anigi mahalo komana maduong, mukunyo roche maricho magi Yesu, mose tuwe yengi magi Jehova, Ruodh ng'wono komana mangima, ajabu majaber Nyasaye mapodokolo, wapako nyingi wagoni erokamano, wala wadendi omiyo nyingi duong' nikech nitie, kuom gik madongo mitimo Jehova, iber manade ya Nyasachwa, iwinjori komana mar kendo Ruodh ng'wono, riebadi ya Nyasaye mangima, riebadi ndalo maduong', tim kaka idwaro Jehova, tim ne Jehova, tim ne minigi Japolo, tim ne gi Nyasaye, rari kodgi kod midhiambo, rari kodgi kod kawuono Nyasachwa, wuora iber manade, iwinjori Nyasaye mangima, iwinjori ndalo maduong', osana ine miromo jatelo, ine miromo komana mar kendo, wapako nyingi nikech nitie, wagoni erokamano Jakono Mola, kuom gik madongo mitimo ni mar jogi Yesu. Erokamano kuom salo lweny. Erokamano kuom setimo maber. Iwinjori gi pako Yesu. Iwinjori gi dano komanda. Wamiyo nyingi duong' kod sani Yesu. Duong' odogni e polo malo. Duong' odogni pile koda pile. Duong' odogni kinde duto Yesu. E thuolo ma pod wantiere no, mudu mar lamo Jehova Nyasaye. Kapo ni diyudre jal moro e dierwa ka mapodo korado kod Yesu poko kao jawar maisa, hii ndio wakati intiere dierwa ka uko kati yetu hapa, pokichiwo ngimani ne Yesu, hujapeana maisha yako kwa Yesu, kama chiegni